Kwa hivyo mahali ambapo huko tunakualika katika jina la Yesu Kristo. Na hakuna chochote tunachohitaji kutoka kwako. Ni wewe kukubaliana na habari za Yesu Kristo na ukamfuata yeye akakutende mema. Lakini iwapo utangoja kwamba ukanifuate mimi basi itakuwa ni shida. Na niposa unaona katika habari za wokovu imekuwa ni shida kwa sababu watu wameamua kufuata watu pasipo kumfuata huyu Yesu. Watu wameamua kufanya vitu kuwafurahisha watu pasipo kumfurahisha huyu Yesu. Watu wameamua kuiga watu na kutenda kulingana na mapenzi ya watu pasipo kumuiga huyu Yesu Kristo. Lakini siku ya leo fahamu ya kwamba huyu Yesu lazima tukajue tutamwabudu namna gani, tutamheshimu namna gani. Tutatenda kulingana na mapenzi yake ama tutatenda kulingana na mapenzi ya wanadamu. Niposa mahali ulipo, wewe tega masikio. Ninajua mwingine atasema ya kwamba tumewasikia wengi. Wengi wamekuja hapa. Lakini bado kuna watu ambao wamesimama kwa Kristo watatangaza habari za ukweli. Aiwapo utaufanya moyo wako kuwa mgumu basi itakuwa ni shida. Lakini waliokuja walikuja kukutafuta ukawapatia sadaka zako, wakuambia wanakuombea biashara yako, lakini hawakukukemea ukatubu dhambi ukamkeukea huyu Yesu Kristo. Lakini siku ya leo ninakuambia ya kwamba ni lazima tukaache dhambi tukatubu tukamrudia huyu Yesu. Lakini ikiwa siku moja Yesu akawa na wanafunzi wake na Mafarisayo wakakaja wakamuuliza ya kwamba ufalme unakuja lini? Unapoambia watu ya kwamba ufalme unarudi, Yesu anarudi na ufalme huko na ni siku za mwisho, wanasema tumeyasikia haya sana. Hizi habari tumezizoea. Sasa hakuna jambo lingine jipya katika safari ya wokovu. Tumezoea na ni kawaida. Na ndivyo Farisayo wakaanza kumuuliza Yesu, ufalme unafika mwisho lini? Yeye akawaambia ya kwamba ufalme huu hauchunguzwi. Badala ya watu kujiweka sawasawa na kutubu na kumngojea na kukaa sawasawa, wanaanza kujua itakuwa ni siku gani. Akasema ya kwamba hakuna yote atakaye yafahamu haya. Hata wakati wa wanafunzi wake hawezi wakaelewa na kuyafahamu haya. Lakini unapoambia watu wakatubu, watu wanasema bado kuna starehe za kuishi, bado kuna muda wa kuishi. Wengine wakafarijiana kwamba vunja meno, kama amevunja mifupa kama meno bado iko sawa. Hawa ni watu ukiwauliza wanamjua Kristo watakuambia iko sawa, tunamfahamu. Lakini ni kwamba unatenda kulingana na mapenzi yake ama unatenda kulingana na ibilisi ambadiko linasema ya kwamba aitendaye dhambi ni wa shetani, maana yeye alizitenda tangia mwanzo. Lakini watu wa siku hizi mambo imekuwa ni kawaida. Dhambi imekuwa ni kawaida, inashafikiwa hata makanisani wakati wa leo. Hata katika ibada tulizo nazo, tumeingia bila kumwabudu huyu Kristo, tumeabudu shetani tukatoa zaka zetu bila kujua tunamtolea nani, na tukarudi manyumbani tukaonekana tuko sawa. Lakini hiyo ibada yote imekuwa ni kumuinua na kumtukuza shetani. Yesu unapanda sasa ukienda wapi? Ni kwa sababu hatuko tayari kutii katika sauti ya Yesu Kristo. Aniposa Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba mtakaposikia wanasema ya kwamba ufalme uko mahala pale ama uko sehemu gani, msiondoke mahali ambapo muko. Ninyi ngojeeni mkatulia. Lakini siku hizi watu wako mbioni, wanataka miujiza, wanataka watabiriwe, wanataka wawekewe mikono, waonekane wako sawa. Hiyo ndivyo watu wanataka.
ndoa yao inaenda mbali, biashara inaenda mbali. Watoto wao watasoma sawa sawa. Hapo utaungana nao zaidi. Lakini utakapomwambia ya kwamba huyu mzee wa wenyewe unaocheza na yeye, achana na yeye, hapo wewe sio mzuri. Kwa sababu amekuja ukamwombea ndoa yake kuwe sawa, lakini unapomuuliza huyu mzee ni wa kwako ama ni wa fulani, hapo mtakosana. Utakapomuuliza hii biashara unataka inawiri, uliianzisha kwa msingi gani? Hapo hayuko tayari kuelezea. Lakini wewe niombee tu mimi niende mbele. Na ndipo utaona wachawi watatembea hata katika hii soko wakiguza vichuzieni wakisema vibarikiwa, vibarikiwa. Kwa sababu mawazo yao na unafiki wao ni kwamba wakapokea vitu vya macho na vya mikono. Lakini Yesu aliyetutuma akatuambia ya kwamba enendeni watakaoamini habari hizi na wakakuwa tayari kusadiki ndani ya mioyo yao, basi watakombolewa. Lakini watu tumeingia katika majumba ya kuabudu, tukatenga hata siku za kuabudu, lakini huyu Yesu hatujampokea. Hajaingia ndani mwetu akatubadilisha tukakuwa sawa. Lakini akasema nyakati za mwisho watakuwa wameketi wawili, mmoja ataondoka mwingine atabaki. Watakuwa wanasaga ngano, mmoja anaondoka mwingine anabaki. Watakuwa wamelala hata kitandani, mmoja anaondoka mwingine anabaki. Je, wewe umetumba huko tayari? Unaulizia tu ufalme unafika lini? Ama unaandaa moyo wako na kubadilisha njia yako na kutubu na kuachana na dhambi? Lakini watu wakakataa. Akasema ya kwamba biashara itaendelea kama kawaida, masomo ya watu yataendelea kama kawaida, watu watasafiri kama kawaida, watu wataolewa na kuoleka kama kawaida, lakini yeye atakuja. Na ndiposa swali, atakupata ukiwa katika hali gani? Ndiposa siku ya leo unaposikia habari za Yesu, wewe ni kugeuka na kumfuata huyu Yesu, na kugeuka na kuamini na kutubu. Hicho ndicho kitu unachohitaji. Lakini sijakuja nikakuwekelee mikono, nikawekelee biashara yako mikono, hapana. Kitu cha kwanza, wewe ukijiweka na Yesu sawa sawa, hakika biashara yako iko sawa. Ndoa yako itakuwa sawa. Afya utakuwa nayo. Manake yeye pia katika afya anaweza, ni daktari wa madaktari. Lakini tukikataa tutakutana na majambazi watakao tunywesha vitu katika ibada wakisema wanatuombea. Watakao tunyanyasa katika ibada wakisema wanaponya wagonjwa, wanafufua hata walio katika wafu. Lakini mahala pale ninakuambia kazi ya Yesu Kristo ni mzuri sana. Manake kazi ya Yesu Kristo hauhitaji kung'ang'ana, hauhitaji kupambana na chochote. Lakini angalia siku za leo, watu wanang'ang'ana kutenda miujiza. Watu wanafanya vitu za ajabu ili wakaonekana hakika wako na Yesu, lakini hawana. Watu wametafuta watu wakatoa ushahidi, wakawaleta kwa ibada, wakajifanya ni wagonjwa na wakajifanya wameombewa wamepona, ili hali watu wameongo kutoa ushuhuda. Kazi ya Yesu haiko ya aina hii. Ni kwa sababu wanatafuta washirika, wanatafuta pesa ziingie, wanunue mashamba, wanunue magari, waishi mzuri na wajenge manyumba. Lakini ukisikia watu wakitoa ushuhuda, nasikia pastor wangu, bishop wangu, reverend wangu, kuja atakusaidia. Hiyo ni uganga na uchawi katika ibada. Hapo siku za nyuma umeona kila makaratasi yamepigwa kila mahali na kwamba anaponya biashara, anaondoa kisirani, atakupatia pesa, atafanya nini. Lakini wakati huo alifungua majumba wakaonekana wanamwabudu Kristo ili hali hawamwabudu. Lakini anapofanya hizi sarakasi na kuambia ya kwamba habari za Yesu Kristo haziangalii wewe ni kilasi gani, ili mradi uko tayari kuvunjika na kushuka chini na kumabudu.
kumwamini huyu Yesu Kristo. Lakini wanaomwendea wako na degree, wako na diploma, wako na masters. Masomo ya dunia hii yote wamebeba. Swali ni kwamba kwa nini hawaoni? Ni kwa sababu hawana huyu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu wa kuwafunulia, anayewaongoza ni kipofu amepotoka na hana mahali anawapeleka. Lakini kutaka kujua ufalme unakaribia, wako sawa kuuliza na kufanya vikao. Lakini yeye akasema habari zake hazichunguziki. Hatuwezi tukakaa chini tukazitathmini. Hapana. Wewe ni kujitengeneza kwanza. Kosa unaona siku ya leo badala ya watu kutangaziwa habari za Yesu Kristo, ni kuambia umeinuliwa, uko sawa, naona ukienda mbali. Watu wanaposikia visa inakuja, kwanza sijui ni nini ambacho kiko Amerika, na ambao hao wale wa Amerika ni waabudu wa shetani halisi. Sijui ni nini ambacho kiko London. Sijui ni nini ambacho kiko India ambako hakiko mahali ambapo unaishi. Naona ukipata kazi ngambo. Unapata kazi kwa msingi gani? Wengi walikimbia wakaingia haya mataifa. Wengine wamefungwa, wengine wamerudi kama wamekufa kwa sababu hawakutembea kwa mpango wa Yesu Kristo. Lakini unaona mzazi anachanga, anauza hata shamba, anauza ng'ombe, ati mdodo anaenda Katari. Wameenda wamelisha nyoka za waganga na wachawi. Wamerudi wakiwa misoga. Hayo unasikia, wewe serikali saidia, wewe maiti yetu imebaki, haijafika. Lakini ulipoambiwa kwamba tembea kwa njia ya Kristo, atakutenda mema, ulikataa. Kwa sababu uko na tamaa ya kwamba, umesikia mtu akienda Katari, hata kama ni maid, atalipwa 50,000 mwisho wa mwezi. Umepiga mahesabu yako ya mbele. Akiwa ni askari wa security Kenya ni 7,000, huko anapata 1,100, itakuwa ni sawa. Yani hauwezi ukafanya mahesabu ya kawaida, ukoona hakika hapa ni michezo. Lakini baadaye ulizika mtoto wako, amebaki, umebaki bure. Na wakati watu wanapofika mwisho, kiposa unasikia wameanza kutafuta huyu Yesu. Lakini wakati wanaposikia habari za Yesu wakiwa wazima, hawako tayari. Unapowaambia kwamba Yesu anaponya magonjwa yote yeye aliyashinda, walioteseka katika haya magonjwa yeye aliwafungua akaweka huru. Lakini utakuta mtu ni mgonjwa, amekimbia kwa hospitali kwanza, alafu baadaye anakuja anasema ya kwamba ati ninashukuru Mungu sana, ile madawa nilimeza imeniponya, imeniweka sawa. Yaani wewe unashukuru madawa na daktari wako, ama unashukuru huyu Yesu? Ninachokuambia sio huyu Yesu mimi namtangaza. Manake katika kila jambo ninalolitenda lazima akakuwa mbele. Yeye akasema kila shughuli na mipango tuliyo nayo tuikabidhi kwake atutangulie. Wewe ulitanguliza madawa yako. Baada ya muda kidogo tena utarudi mahala pale. Lakini wakikutana, kama ni Ijumaa, ni Jumamosi, ni Jumapili, wanasema huyu Yesu wanamfahamu. Lakini hawatendi kulingana na mapenzi yake. Hawaenendi na njia zake. Hawaenendi na sheria zake. Lakini sheria za dunia hii wako mbele. Sahihi, habari za Kristo zinakuwa ni ngumu. Lakini kila kona ulikuwa unasikia tu, wao hatuna mahali pa kuabudu. Wao tumefungiwa hatuabudu. Ni kwa sababu uliwekwa kwa mawazo ya mtu, ukarogwa mawazo. Lakini waliosimama wakajua Yesu wanayeabudu, bado wanamwabudu, hawakutingizika. Na hata majanga yanapokuja hawakutingizika, wanajua wanaishi nyakati gani, kwa sababu Roho Mtakatifu anakusaidia kupambanua majira na nyakati ya Kristo. Na yeye akasema ya kwamba habari zake anawafunulia wale anaowapenda. Ni kwa sababu wameshamkubali na wako tayari kutembea jinsi anavyotaka.
anasema masomo ya watoto yawe sawa, na ili hali alienda kuhonga lecturer akafanyia mtoto wake mtihani, hata kazi hapati. Kila kona anatembea na makaratasi, akikosa kupata anamrudisha afanye kosi nyingine. Watoto wako na kosi zaidi ya 100, hakuna kazi wamepata. Msingi ni mwovu. Wengine wakatafuta matajiri zao kwa sababu ya tamaa ya mili, wakaamua wakajitoe muhanga wakapate kazi, lakini hiyo kazi imeisha. Alafu unamuona kanisani kwa madhabahu, wewe mimi sina kazi, wewe ninataka mniombee kazi. Swali, kazi ya kwanza ni nini kimefanyika ikapotea? Hawako tayari kuuliza maswali. Yeye kuja toa sadaka takatifu, kazi inakuja. Na hivi ndivyo watu wanataka kuona vitu vya macho. Lakini utakapomwamini huyu Yesu Kristo, hautahitaji kung'ang'ana. Yeye anakuongoza na kukufunulia kila hatua. Hata atakwambia ni nini watoto wako watakuwa miaka ijayo. Lakini tunafunuliza tu kwa sababu uliona mtoto wa jirani ni engineer, pia wako umetamani ni engineer. Wazazi wengine wakawa na mawazo ya kipumbavu kwa sababu yeye ni mwalimu, amelazimisha pia watoto wakuwe walimu. Analazimisha watoto wakuwe mapasa, na hata Mungu hataki. Lakini laiti ungemfahamu huyu Yesu, ungefahamu jinsi anavyotaka ukaenenda. Na ndiposa tunapokataa hii hali, yeye akasema ya kwamba iwapo tutakataa njia yake iliyo kamilifu na timilifu, basi yeye mwenyewe atamimina roho wa uongo, na pia watu watashabikia na kuamini. Ndiposa unaona sarakasi zimejaa katika ibada, watu hawako tayari. Lakini utaona watu wanapotolewa unabii, unaona watu wanasimama na shangwe na vigelegele, hata viti walivyokalia wanainua juu zaidi. Hivyo ndivyo wanavyotaka. Lakini nje kwa hiyo ibada uambie watubu, watu watatoka wamesononeka sana. Nje kwa hiyo ibada ukose kuwekea mikono kwa vichwa, ukiwaambia unawatamkia baraka. Na jinsi ambavyo unaona hata wakati wa leo, janga la corona, waliojifanya wanajua zaidi, hawakujua linakuja. Lakini saa hizi wamesimama kidete, wanaambia watu ya kwamba toa sadaka takatifu ukajikinga na corona, haitakushika. Lakini washenzi na wapumbavu wako katika hizo majumba, wameanza kutoa hizo sadaka corona isiwapate, isiwashike. Lakini ole wako, ungalijua hizo dhabihu ambazo unatoa bila kujua unatoa za nini zinaelekea wapi, na zinakushindikisha kujitengenezea makaa na moto ya kuni ya jahanamu, na pamoja naye kuongoza. Niposa unaona watu wameambiwa kwa sababu watu wako na shida ya ndoa. Unajua watu wakiwa hata mahali pamoja 50, hata kwa hii soko kuna watu wengi wako na shida ya ndoa. Ninaweza nikasimama mahala hapa na nikaambia watu ya kwamba walio na shida ya ndoa wajitokeze, wengi watatokea. Na hiyo ndio mbinu inayotumika. Na nikaanza kuambia kwamba toweni sadaka, ndoa zenu zinaanza kuwa sawa. Lakini bila kuchunguza kiini na sababu ya ndoa yako kukosa kuwa sawa, sitakuwa nimekusaidia. Lakini kwa sababu sisi ni wasomi wa dunia, sisi tumetafuta mafundisho ya dunia. Wengine wamefungua maofisi ya kufundisha watu kuhusiana na ndoa, jinsi utakavyoishi, jinsi utakavyokaa, lakini huyu roho hayuko. Hata wakati wa ndoa unapofika, unasikia ya kwamba wewe ni lazima utafute mtu ambaye anaitwa guiding and counseling wa marriage, ukae na yeye. Bila huyu Yesu hautatoboa. Yaani unasisitiziwa vitu zingine za ajabu na vikezo. Hapo ndipo watu wanataka. Hata hii harusi unaweza ukafanya ikanawiri machoni pa watu, lakini hautaishi kwa sababu haukumshirikisha huyu Yesu ninayekutangazia siku ya leo. Heri ukamgeukia akaitengeneza ndoa yako. Wakati ndoa imekataa kusimama, hao ndio wanaokimbia. Wengine wamebeba madawa,
wameambia wawekee wazee kwa chakula, wamewaambia ukiwawekea kwa maji itakuwa ni sawa, atakupenda. Siku hizi unasikia tu ukikohoa anaitika, pesa yote atamwaga kwa meza, utafanya venye unataka, ole wako. Alafu kesho unasema unamwabudu Kristo, unainua mikono. Hata wengine ni wamama wa kwaya, ni viongozi wa kwaya, lakini wameroga wazee wao, wamewapumbaza. Lakini wako kwa ibada, wanaongoza ibada, hao ndio mama kanisa. Sasa unataka ndoa ikue sawa, na mtengenezaji wa ndoa ulishamkataa, haumkubali, itakuwaje sawa? Lakini kwa sababu uliona vikaratasi, hata ukiangalia zile bana wameweka za ibada, unaona mpangilio wa ibada, hakuna wakati wa neno. Wakati mwingi ni wa kukwambia watu wanatenda miujiza, na ni wakati wa unabii, na ni wakati wa kuukombozi. Yaani wakati ambapo mahali vitu yanavyofanya ni vitu ambavyo wanataka fedha ikatoke kwa watu. Yesu akaangalia Mafarisayo na Mazadikayo alipokuwa anaketi nao, akaanza kukula, wakamwambia kwamba hajanawa mikono. Na alipotazama akajua mawazo yao ni ya unafiki. Akawaambia kwamba mmeosha vikombe na sahani nje, lakini ndani vimeoza. Ni nyinyi ambao mmeshikilia ufunguo za mbinguni, hamutaki watu waingie, lakini nyinyi hamutaingia. Sasa wanaoongoza hawawaambia kwamba mkatubu mkakue sawa, mbingu ipo, lakini wamesimama katika malango ya mbingu, hawajaweka watu huru. Diposa unaona siku ya leo kila mtu atatembea na dhehebu lake. Wewe mimi ni wa Rejo Maria, wewe mimi ni wa SDA, wewe mimi ni wa PAG, wewe mimi ni wa Salvation Army, wewe mimi ni wa Catholic, kwa sababu hatufahamu Yesu ni nani. Na ukiona wamejidai na vile waliopewa katika haya madhehebu, lakini hichi cheo kwa ufalme wa Kristo hakina maana, kwa sababu moyo wako ndio ambao umeoza. Akanena makaburi yamepakwa chokaa nje, lakini ndani ni mifupa inayonuka. Sasa wewe ni nani anayekuongoza? Mbingu anakupeleka kwa mbingu, ama ye tayari ashakata tiketi ya jahanamu, anataka mwingie na yeye? Adiposa unaona, kwa sababu majambazi na waganga na wachawi walifungua majumba, wakaingia ndani na wakataka washirika. Hata kwa maruninga utaona, yani wanataka kuonyesha wenye washirika wamejaa. Adiposa kwa sababu sisi ni wapumbavu, wale ambao wanaonekana wametendewa miujiza ni watu walioitwa kwa kona, wakalipwa, wakaambia mtafanya hivi na hivi. Diposa nikuwa na washirika wengi, wakatoa fedha nyingi, sisi tuko pale, biashara itakuwa sawa, watoto wako watakuwa sawa, hata watu wazazi ambao wako na hekima, lakini ni hekima ya dunia hii, wamekosa, wamesomesha watoto mzuri. Ikifika ni siku ya mtihani, jambazi mwingine akasema anauza vifaa vya unabii, hata kalamu iko ya kufanyia mtihani. Na unaona mtu anasema alipotumia hii kalamu mtoto wangu alipata marks mzuri sana, mtoto wangu alipenya mzuri sana. Na ni kalamu ya kawaida ya shilingi 10 unauziwa 1,000 ya uganga na uchawi. Mtoto wangu nilipomuogesha haya maji ya Jorotani, sahi yako sawa, sahi akili yake iko sawa, anafanya mzuri shuleni. Kwani haya maji mbona usibebe yako ya nyumba ya kawaida ukaiombea ikaitakasika ikakuwa sawa? Ni lazima ukatoe maji kwa huyu mtu, na stika ameweka kwa maji ni yake, stika ameweka kwa mafuta ni yake. Hata wengine tumekunywa salad tukidhani ya kwamba tunakunywa anointing oil, lakini ni kwa sababu wanadamu walitaka vitu vya kuwafurahisha machoni, walitaka wabembelezwe kwa habari za Kristo. Lakini Yesu siku moja akaingia katika hekalu,
na akasema ya kwamba hekalu langu limebadilishwa na limekuwa soko. Wakati wa leo ndivyo ilivyo katika madhehebu haya na majumba haya. Watu hawako kuponya mioyo ya watu, hawako kuganga majeraha ya watu Yesu jinsi alivyowatuma, lakini Yesu hakuwatuma wenyewe, walijituma. Wenyewe walijiita mkutano na wakaangalia shida za watu, wakajua kuna mbinu ya kuteka watu nyara na kuvuna kutoka kwao. Lakini sisi hatuko kwa hiyo injili ya kuvuna kutoka kwako, ni kugeuka na kutubu na kumfuata huyu Yesu. Na ikiwa umekaa chini ya huyu jambazi, ni kugeuka na kumtoroka na kumfuata huyu Yesu. Hauhitaji tena ukapelekwa chini ya darasa ukaambiwe toka, hapana. Wewe unapomkubali huyu Yesu, na nimekuambia mwenyewe ni Roho atakufunulia na atakuwekea wazi ni nani anayekuongoza. Lakini watu hatutaki. Watu tunaenda kwa ibada, neno haliko ndani mwetu. Tunataka tuambie kwamba kesho tuko sawa. Si atakwambia uko sawa kwa sababu hayo ndio uliyotaka kusikia masikioni mwako. Lakini itakapokosa kutimia, utaambia ya kwamba wewe ndio shida, haukufuata maagizo mzuri. Sio ni sawa na mganga na mchawi. Kwa sababu waganga wakikupea masharti na wamekupea dawa, wanakuonya, wanakuambia ya kwamba usipoitumia sawa sawa, ujua utakuwa mashakani. Yesu mwenyewe akitenda kazi yake, hata Ana alipomtumainia ya kwamba atapewa mtoto, jinsi hata wengi nimesema wako na shida mbalimbali kwa ndoa, mahala pale kuna wakati uliona Eli akiambia Ana ya kwamba kuja tukaingia kwa private room tukaombe, Mungu atakujazia mtoto. Ni maandiko gani ambayo unatumia? Lakini siku ya leo wewe tutakuwekea maombi speciali, shida ya ndoa itaisha, tutakupaka mafuta, ingine utakunywa. Lakini shida ni kwamba huyu ni mwanaume kama mimi, wewe ni mwanamke mzima na masomo yako na degree zako za dunia hii, unaingia kwa nyumba la karom, unaenda kufanya maombi na jamaa kama huyu, nguo zote umetoa, kwani yeye ni kipofu, yeye ni mbao? Alafu baada ya hapo mnazini na yeye, unaondoka. Amekupatia mbegu utazaa. Haya ni mashetani na mapepo na majambazi. Na haya ndio watu wanataka kusikia. Ana alimtumainia huyu Yesu, na ikakuwa ni sawa. Shida ulio nayo mtumainie huyu Yesu. Magonjwa ulio nayo mtumainie huyu Yesu. Huyu mwanamke andiko linasema akazunguka kila pembe na kona. Kwa sababu watu wa dunia hii wanaona wakiwa na fedha wanaweza wakanunua uhai, wakanunua afya, wakanunua chochote. Lakini huyu mwanamke aliangaika, akatembea kona zote, hakupata ukweli na hakupata afya ambayo alikuwa anatarajia. Na siku aliporudi kwa mawazo yake mwenyewe, akafahamu ya kwamba Yesu yupo, na hizi habari nimesikia, na makuu nimesikia, na miujiza anayotenda nimeisikia. Akaamua kuguza pindo la Yesu, na kuanzia hapo hapo damu ikakauka. Lakini watu, kwa sababu kuwa na fedha sio mbaya, kwa sababu pia hakuna mtu ambaye anapenda umaskini, lakini ukiwa na fedha, kuwa na hekima ya kuzitumia kulingana na mwongozo wa Kristo mwenyewe. Lakini usikuwe na fedha ukadhani utakanyaga kanyaga tu watu ukiwadhalalisha, ukifanya jinsi ambavyo unataka, hapana. Ndiposa unaona haki katika taifa la Kenya hakuna. Mtu ameiba kuku atafungwa miaka 20. Mwenye amebomoa bank, mwenye ameiba hata pesa za NYS bado wako wanatembea tu. Alafu unaona unafanya vikao, serikali yetu iko sawa, serikali yetu iko sawa. Wengine wameanza kukambeni tayari. 2022 ni nani ni rais? Ni nani atamfuata? Ambapo hata Mungu mwenyewe hajakusudia. Laiti pengine kama Mungu amekuzungumzia ni sawa. Lakini watu wakakataa. Watu watengeneze vikao vya kuwafurahisha, watengeneze mijadala ya kuwafurahisha. Lakini wale wako, wakati unayotenda maovu kama haya, adhabu yake ipo. Na siku ya mwisho kila tendo
na kila neno la kinywa lako litakuhukumu. Iwapo hauko tayari kumgeukea huyu Yesu, ndiposa usikahangaika ukitaka kujua ufalme wa Yesu unafika lini, lakini kuwa tayari kutoka katika dhambi. Lakini watu wakaingia katika ibada, watu wamekataa kumwabudu Kristo, watu ni kukuja na fashion zao katika ibada, watu ni kutaka kuonekana wamevaa haje. Hao ndio walio na mili ya kunengua kanisani. Hata wengine wameingia katika maibada na nia na mawazo ya kuangusha mapasa na mabishop na madevare. Na kweli wengine wamewaangusha, ni kwa sababu wanamtumikia ibilisi baba yao. Akapo mkubali huyu Yesu, akakufanya jinsi yeye anavyotaka, akakuchonge jinsi yeye anavyotaka, mambo itakuwa ni sawa. Lakini pia ni shida, kwa sababu watu tunamtaka Yesu lakini hatutaki kutembea jinsi yeye anavyotaka. Tunataka pia nasi tuko kwa Yesu tukamfundishe, tukamupatie mawaidha. Kwanza unaona watu wanakuwa wakichagua, hiki ninaweza nikafanya, hiki ngoja nimoje. Yaani unafanya vitu fulani kwa mawazo yako, unapogonga mwamba basi inakuwa ni shida. Lakini leo kama utatambua ya kwamba msingi wa kila jambo ambalo na tena ni Yesu Kristo, basi itakuwa ni sawa. Msingi wa chochote utakachopokea kwa Yesu Kristo, basi itakuwa ni sawa. Hakita kufanya tena ukaanza kulialia katika maisha yako. Lakini wakati unapomkubali yeye akawe ni kiongozi, akawe ni anayekupeleka katika hiyo njia ya wokovu, basi itakuwa ni sawa. Lakini watu wakakataa. Diposa unaona ya kwamba watu wakatumainia wanadamu, wakatumainia miungu ingine duniani ambayo sio huyu Yesu. Watu wameshusha hadhi ya Yesu chini. Yaani unakuta mtu ameokoka lakini kwa sababu ya mambo na kazi amekataa kumuinua huyu Yesu. Akienda kwa Krishna unakuta anakuambia pia ni Krishna. Yaani anakosa kujielewa. Diposa unaona ujanja na upora kama wanasiasa, kila kona wakipita wamevaa kanzu ya Muhindu, kanzu ya Muislamu, leo wako ni divine, hivyo Wakristo walivyo siku ya leo wamechanganyikiwa. Lakini kama umemwamini huyu Yesu, jinsi mitume walivyomwamini na kutembea na jina lake na kutenda miujiza kwa nguvu zake, basi itakuwa ni sawa. Lakini wakati unapomkataa, utaona watu wanasimama wakisema ya kwamba siku ya leo hakuna watu ambao wameokoka, hakuna habari kamili ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu ya watu kama wewe ambao walikataa, waliponena ya kwamba wameokoka, wamemfuata huyu Yesu, hawakuwa tayari kutangaza ukuu wake. Diposa unaona watu wanadhani ya kwamba pastor ndiye aliye na habari za Yesu, bishop ndiye aliye na habari za Yesu. Hapana. Kila yeyote ambaye amemkubali huyu Yesu ako tayari kutangaza habari zake. Diposa unaona mahala kama hapa, tutaongea mambo mengi sana kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini huyu Yesu hataonekana mahali, hata jirani hajui. Lakini ukiuliza mtu leo, Ruto amesema nini? Leo Raila amesema nini? Leo Kalonzo ako wapi? Hiyo watu wako sawa. Yeye akasema ya kwamba tukamwabudu kwa moyo wetu wote, kwa mawazo yetu yote, na kwa nafsi yetu yote. Sasa kuanzia asubuhi, ni nani ambaye umetangazia habari za Yesu ya kwamba anampenda, Yesu anaokoa, Yesu anaponya? Ama amejua tu ni masengenyo ya jirani fulani ambaye hajakuja leo, jinsi ambavyo anakimbilianga customer, jinsi ambavyo anakuanga na tamaa ya customer, lakini leo amefanya mzuri, hajafika leo, nitakula customer wengi, nitarudi nikiwa sawa. Hapo umesema. Hata unaomba sana asikuje, akae zaidi. Kwa sababu watu wanasema walimfahamu Yesu, lakini wivu uko ndani mwao, chuki iko ndani mwao. Hawatu wamekosa upendo.
Watu wamejipenda wenyewe. Hata vitu unavyofanya vinaashiria hakika. Hauwajali wengine. Kwanza unaweza fanya ombi kama hili na usema uko kwa Kristo. Lakini jioni ya leo ndoa utaitafuta, lakini kama sio kwa Kristo itakuwa ni shida. Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba hizo siku zitakapofika wengi watakuwa katika hiyo hali. Ndoa wataoa na kuoleka. Biashara watafanya hata na mataifa zaidi. Hata wengine watakuwa wanapanga mikakati zaidi hiyo biashara. Wengi watakuwa wanatafuta masomo ya watoto wao zaidi. Na hata ulipoambia watu ya kwamba wakikosa masomo wanaweza wakaishi, watu wakadhani ni mchezo. Lakini nikakwambia habari za Mungu hazichunguziki. Nani aliyejua ya kwamba unaweza maliza mwaka mzima bila shule Kenya na hata dunia mzima? Yaani hii ni kwamba tukarudi kwa mawazo, tukajua kwamba yeye ndiyo tegemeo na yeye ndiyo kila kitu chetu. Saizi ni kutaka kujua tu. Waziri wa elimu anasema shule zinafunguliwa nini? Kwa sababu wazazi walikataa kukaa na watoto wao, wakaamua ya kwamba watakomboa watu wa kuwalindia watoto. Ili hali hawakuweka katika msingi wa Kristo, walitafuta mbinu ya kwamba wakawajiondolee huu mzigo. Na ndiposa maadili ya watoto imepotea. Baadaye ni kulaumu wewe serikali, wewe serikali, wewe unafanya nini? Kila kitu ni serikali. Serikali ndio iliyokuzalia. Unakuta mtoto ni wa miezi 2-3 ametafutiwa mtu wa kumlinda, kwa sababu mtu anakimbia afanye kazi, ajijenge, apanuke, biashara yake itakufa. Lakini saa hizi hizo kazi zilifungwa, hiyo biashara uliyokuwa unaipenda ikadidimia. Lakini ninakuuliza, ulikufa ama bado unaishi? Kaambia watu ya kwamba pombe sio sawa. Watu wakasema hapana, hicho ni kitu cha kujiburudisha na kuondoa mwili stress. Wakati vilabu zilifungwa, je, ulikuwa unajitoa stress na nini? Hata wengine wanapenda kujifariji ya kwamba hata Yesu mwenyewe alitengeneza pombe ikawa sawa, watu wakaitumia. Lakini ninakuuliza, ni wapi hapo? Wale wachawi na waganga ambao wanakuongoza wakisema wanaibariki, wanabariki hiyo pombe ukakunywe, ndiposa utaingia katika majumba yao ukaibebe ukaikunywa ukaificha kwa makoti, ukitoka tena unakunywa, haujabadilika. Lakini Yesu akabadilisha maji kuwa divai, na walioikunywa hawakuangalia umri. Lakini yako wamekuonya wakakwambia kwamba kama hauna miaka 18 kuendelea, haustahili kuitumia. Divai ya Yesu Kristo watoto walitumia, wakawa salama. Kumaanisha habari za Yesu Kristo hazina viwango, hazina mkao wowote, hazina vizingiti vyovyote. Hata watoto wako mahala hapa wanasikia habari za Yesu. Wazee wako mahala hapa wanasikia habari za Yesu. Lakini kama wataziamini, basi watakuwa sawa. Lakini pombe yako, umeharibikiwa afya, umehara kwa nguo, umetukanana, hadi wakati umeitumia ndiposa unapata nguvu sana ya kutukana mtu. Kaambia watu ya kwamba sigara wanazotumia haziwasaidii chochote. Watu wakakataa. Kampuni kama hizo wakati zimefunga, hakuna mtu anaongea, wako sawa. Lakini wakati ulipoambia ya kwamba wakageuke wakaachana na biashara kama hii, watu hawakuwa tayari. Ulikuwa unasikia ya kwamba watu wanaangalia kama ni kampuni ya BAT imeajiri watu wangapi, kama ni kilabu na kampuni ya pombe imeajiri watu wangapi. Ninakuuliza, umeasikia wote wamekufa wamezikwa? Bado wanaishi.
ni sababu gani. Na iwapo utamutumainia, basi utajua jinsi anavyotenda kazi yake. Ni lazima tukarudi kwa huyu Yesu Kristo tukamutegemee. Lakini kama tunataka tu kuingia kwa majumba tukaabudu bila kujua tunaabudu nini, kuingia kama kawaida na bila kuambia kama tukatubu dhambi, itakuwa ni shida. Lakini kama tutajiweka tayari na Yesu Kristo. Unajua saa zingine watu wanataka kujiweka tayari na kuwa sawa machoni pa wanadamu wenzao bila kujiweka sawa na Yesu Kristo mwenyewe. Itakuwa ni shida. Lakini tunapokataa njia ya Yesu Kristo, tunatafuta njia mbadala ya kumuinua na kumutukuza ambayo haitusaidii. Na ndiposa watu wameabudu miungu, wakaabudu wanadamu wenzao, wakadhani ya kwamba wamemwabudu huyu Yesu. Yote ni dhambi. Yaani dhambi ni nini? Dhambi ni kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Chochote utakachotenda bila kutii sauti ya Kristo, umetenda dhambi na umemwasi. Ndiposa unaona wengine hata wamechukua picha za wachumbaji wao, wanaziweka mbele, wengine wameziweka kwa mabedroom, kwa vitanda, wakitaka kuomba wanazibeba mikononi, wengine wamejiwekea vitu zingine zozote zile, kama ni marosari na mahirisi zote, wanajifunga ndiposa wakamuombe, lakini hakuna. Wengine wameandikiwa maombi kwa vitabu wakaviombe, wakivisoma kila wakati usiku na mchana. Lakini ikiwa unaongozwa na Roho, Yesu mwenyewe wanafunzi wakamuuliza, Baba tufundishe jinsi ya kuomba. Yeye akawafundisha na akawaambia kwamba wakati wowote na kila saa na kila wakati Roho atakuongoza kwa majira na nyakati ulio ndani na shida ulio ndani. Sasa maombi yaliyoandikwa na mchari wa Vatican miaka 100 iliyopita yanasaidia nani siku ya leo? Lakini huyu mtu kwa sababu ni mfuasi wa shetani, akitamka dunia mzima inatingizika. Yaani kila kitu inasimamishwa mpaka unasikia ya kwamba kusikiza anasema nini. Bila vitu vyote vinasimamishwa, tumpatie heshima. Dunia mzima imemkataa huyu Yesu Kristo, imeinua wanadamu inawaabudu. Wewe Baba Mtakatifu amesema, Baba Mtakatifu amepeana ujumbe maalum kwa mataifa yote, watu tunainamia. Hata akatuma maejenti wao katika taifa la Kenya wakuja wahalalishe ndoa ya wanaume na wanaume. Lakini bado watu tumekusanyika katika maibada tunamwabudu. Kwa sababu sanamu zake zimejaa kwa ukuta, makalenda zake zimejaa dunia mzima, amesema ametamka, basi hapo watu tuko sawa. Lakini haya maandiko tunayotumia siku ya leo, hakuna mahali ya kwamba Adamu alitengenezwa na Adamu. Adamu alitengenezwa Hawa peke yake. Wewe haya mafundisho ni nani aliyekufundisha? Kama wewe sio shetani ambaye alimwazi Kristo tangia mwanzo. Na yuko bioni kukuangamiza. Manake hiyo ndio kazi yake. Yeye huja kuharibu, kuangamiza na kuua. Na atakuua polepole bila kufahamu. Siku ya leo unayofahamu habari za Yesu Kristo, kuwa tayari kugeuka. Wacha kufuata watu. Wacha kutembea na picha za watu. Wacha kujiwekea mizigo. Yeye mwenyewe akasema ya kwamba, na atakaye nifuata mimi lazima akuwe tayari kujitwika msalaba na kunifuata. Lakini watu wakakosa ufunuo. Kila kona ukikutana na mtu amechonga msalaba, ni kama bakora, kila pembe, kila kona ako nao. Ameuvalisha mahirisi na kila aina ya takataka, anasema ako na msalaba wa Yesu Kristo. Hiyo sio kumfuata huyu Yesu naye mtangaza siku ya leo. Wewe ni kujikana yote ya dunia hii. Licha kwamba utaonekana mpumbavu katika dunia hii, lakini kwa Yesu Kristo utakuwa ni sawa. Manake injili ya Yesu Kristo alisema itakuwa ni upumbavu na ujinga kwa wanaoangamia, lakini ni uzima wa milele kwa atakayeamini. Ndiposa hakuna vishawishi.
vingine tutakavyo kupatia katika ibada kama hii. Lakini pia inakuwa ni shida. Wende mtu anajiuliza ya kwamba leo ni siku gani? Kwa sababu anajua sio Jumamosi yake, anajua sio Jumapili yake, anajua sio Ijumaa yake ambayo ametarajia. Lakini waliompokea Yesu Kristo wanajua ya kwamba huyu Yesu anafaa kutangazwa kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wewe ni kujiweka tayari sawa sawa, kumaanisha kwamba unapoamka ni Yesu, unapofanya biashara ni Yesu, unapolala ni Yesu. Huyo ndiye mtu anayemfahamu huyu Yesu. Lakini unapotaka kuwa na Yesu Jumapili peke yake na Jumamosi na Ijumaa, swali ni kwamba hizo siku zingine wewe unamtumainia nani? Ndiposa unaona ya kwamba watu imekuwa ni shida kuachana na dhambi. Watu hawako tayari kutubu. Watu hawako tayari kupokea injili ya toba. Injili ya ufalme wa mbinguni. Ndiposa tuende tu. Bora pasta tuone, kwa sababu atakupigia simu leo siku kuona kanisani. Lakini badala ya kukuambia kwamba ndugu na dada, mzee kwa mama, nikutubu na kumfuata Kristo. Kwa sababu sadaka ya hiyo siku hajaipokea. 10% ilikuwa ya hiyo siku hajakuona kwa record. Hiyo ndiyo atakayeweza kukupigia simu. Lakini ujambazi kama huu hatutaufanya. Mwaka ikiisha, ikianza, ukichelewa kuingia mahala pale, unasikia membership yako kadi ya ujerinyu. Uko na sisi ama hauko? Hiyo ndiyo kazi. Lakini sisi ni kujiconnect kwa Yesu Kristo. Na ndio unasikia hata siku hizi, jiunganishe na madhibau yangu, itakufanya sawa. Jiunganishe na madhibau yangu. Wewe jiunganishe na Yesu, wacha kujiunganisha na mwanadamu. Nikosa nimekuambia ya kwamba sijakuja kutafuta mfuasi na wafuasi. Nimekuja ya kwamba tukamfuate huyu Yesu Kristo, naye akatutende mema. Lakini ukitaka kuwekewa rekodi zako mwaka mzima, yani mtu uko kwa Kristo unaweka rekodi. Yani wanasema ya kwamba ukipatwa na shida wanaenda wanaangalia katika hiyo rekodi. Amekuwa akitoa, oh hakutolea fulani, oh hata sisi leo hatutamtolea. Huyu sio Kristo aliyo katika ile chumba. Hata Yesu wakati alitundikwa katika msalaba, hakuna aliyejua atakayemzika. Lakini wakati ulipofika wa kuzikwa, Yesu alizikwa na akafufuka na yuaishi milele. Ndiye tunayemtangaza kwa makuu aliyotenda. Malaika alishinda vyote. Lakini wewe uko mahala pale, rekodi yako lazima ikuwe sawa sawa. Sasa rekodi yako itakuwa duniani sawa na machoni pa huyo pastor na bishop, lakini hii dhambi ya kukuandama kwa wazee wenyewe ambao unahangaika nao kila siku, hawa wake wa wenyewe ambao unahangaisha kila siku, hii dhambi ya usherati na uzinzi umetoka ndani. Hii biashara ya magendo ambayo umeweka kila wakati umetoka ndani. Kwa ati fulani anatoanga fungu kubwa, lakini wengine wakakuja wakawa wanafiki wa mawazo. Kwa sababu fulani anatoa fungu kubwa, usherati aliyo ndani hawatamkemea, wakampatia cheo cha kuwa mzee wa kanisa, cheo cha kuwa mama wa kanisa, kuwa kiongozi wa mama, kwa sababu ya fedha anazotoa. Wao alichangia sana wakati tulikuwa na harambee, ikawa sawa. Wao hizi viombo yeye ndiye aliyechangia mahali pakubwa, hatuwezi tukamwacha hivyo. Hiyo haitakusaidia. Ole wako. Lakini siku ya leo ukageuke, ukamwamini huyu Yesu, ukamtumainia huyu Yesu, na ukafuatana na njia zake na mafundisho yake. Na kitu cha kwanza ni kutubu na kugeuka na kumfuata. Lakini tukitaka kubebeshwa mizigo kila kuchao, itakuwa ni shida. Ndiposa unaona runinga zinakuambia jiconnect na madhabahu yetu. Na kutolea unabii.
Yaani mtu anakutolea unabii na hata fedha ambazo umetuma mahala pale hajui zimetoka wapi. Hachunguzi ni kazi gani unafanya. Yeye ni kukuambia tu kwamba nakutabiria. Ninaona ukipanuka, ninaona ukienda mbali sana. Na kujikanganya. Alafu anameza maji pale kidogo, anameza kinywaji pale, anangoja. Mwingine atume. Na niposa unaona hata katika ibada kumekuwa na ubaguzi. Hata mchungaji atatembelea wale watu ambao wanatoa mafungu kubwa, lakini wale ambao hawatoi mafungu kubwa hawatatembelewa. Yaani anajua kitembelea fulani, akiingia kwa hiyo nyumba lazima atatoka na bahasha kubwa, atatoka kama amelindwa vizuri, amekula ameshiba. Lakini akiingia kwa mshirika fulani, hana kitu ambacho anaenda kupokea. Lakini Kristo wenda mwabudu, yeye yuko salama. Yeye habagui. Yeye hana utenganisho. Yeye hana ukabila. Yeye kila mtu ni sawa machoni pake. Nigezo ulivyo nalo hapa duniani na heshima ulizo nazo, ukifika kwa Mungu unaziweka chini na unamtumainia, na itakuwa ni sawa. So kwa hivyo, kwa yale machache ambayo umesikia, na hizi habari ambazo umesikia zinakutosha wewe kugeuka na kuwa sawa na kutubu kila aina ya dhambi. Dhambi zote hazijatajwa, zingine ndani ya moyo wako unazifahamu. Wacha vitu vya kuambia watu, tunaita watu kwa madhabahu tuambie dhambi zao watubu. Hapana, wewe ndani ya moyo wako unajua ambacho unatenda kinyume na mapenzi ya Mungu, itakuwa ni sawa kutubu na kumfuata huyu Yesu na kuacha kufuata wanadamu wenzako ambazo zitakuwa sanamu kwa maisha yako. Na wacha tukaamini.